الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالًا كثيرًا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فاتقوا الله عباد الله واعلموا أن صاحب الأخلاق الفاضلة محبوب عند الله ومحبوب عند الناس وهو أقرب الناس من نبي صلى الله عليه وسلم منزلة يوم القيامة وما من شيء في الميزان أثقل من حسن الخلق فعلينا بتحلي بأجمل الأخلاق طلبا لمرضات الله أولا ثم إحسانا لمعاملة من حولنا فتقوسيني أن يواجه الله بلا يقوسها ونفسي أنه سوف تمجل تموقف الله سبحانه وتعالى نتولى ونتفهم بيا من يتبيا نزوري أنا بين وأنا الله سبحانه وتعالى na pia anapendwa na watu na mwenye tabia nzuri atakuwa karibu na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam hiyo siku ya kiyama na hakuna kitu kitachozidisha uzito kwenye mizani ya mwanadamu kama vile tabia iliyokuwa nzuri hivyo ni chuletu tujipambe na tusifike na tabia iliyokuwa nzuri huku tukitafuta kumrithisha mwana wetu kwanza na pia kuwafanyia wema wale ambao tunawaamiliana wale ambao wanaotuzunguka karibu yetu pia tuweze kuwafanyia wema ndugu zangu watukufu tabia nzuri ambayo ndio hutuba yetu ya siku ya leo من أسباب سلامة ديني وعرضي وسر من أسرار محبة الناس تبيا زوري نموجة وسباب يكسلميك ديني نأوتو أو هشيما يمتو نتبيا زوري ni siri miongoni mwa siri au ni siri mojawapo mwa siri za kupata mapenzi au za kupendwa na watu. Hivyo ndugu zangu Waislamu, hiyo tabia nzuri ambayo ndiyo siri ya mtu kupendwa na watu pia ndiyo siri ya kusalimika kwa dini na utu au heshima ya mtu. Tabia gani hiyo ambayo ndio hutuba yetu ya leo? Utaikuta kwenye maneno aliyesema mwana wa elimu anaitwa Ibn Saadi
رحمه الله رحمة واسعة أكسما من تغافل عن عيوب الناس وأمسك لسانه عن تتابع أهوالهم التي لا يحبون إظهارها سلم دينه وعرضه وألقى الله محبته في قلوب العباد وستر الله عورته فإن الجزاء من جنس العمل. أنا سمع ابن سعدي الله مرحيم على القرآن من تغافل عن عيوب الناس حتى يجي سوليشا أنا عايق وزوات تغافل هيني خطبيتي يا ليو التغافل إسلامه ومتكتاسة أنت قوة من المغفلين لكن الإسلام كتفوزة يعني موجة متبية سنسقوة نزوري وشفانيا من المغفلين nikitu unakiona si kama ukioni na una uwezo wa kusema lakini unajifanya kama ukuona atahafu anasema Ibn Sa'di man taghafala an uyubi nasi atajisaulisha atajifanya kuwa hakuona aibu za watu wa amsaka lisanahu أن تتابع أهوالهم التي لا يحبون إظهارها ناكاو نسوية ونميوك ناكفتلية مانبو يا واتو أوابيني يا بيريك نهاتا وميجوا ناوميونا لكن وكاو نسوية ونميوك وكسنغمسا وقوة ونينايو awapendi mambo hayo yatoke atakuwa na sifa hii ya kupuuzia haibu za watu na hata kama kweli anazijua lakini yeye akafanya kama hana anachokijua na akauzimia pia ulimi wake kutoa mambo ya watu awapendi yatoke سلم دينه وعرضه بس هو يتسلميك دينياك ليتسلميك هشمياك أو أتواك يتسلميك وألقى الله محبته في قلوب العباد لكي أرى أتسير الكيسة نيوز وجواك زبتين وستر الله عورته na Allah atamsitiri aibu yake fa inna aljazaa min jinsi al'amali kwa kuwa siku zote malipo ni sawa na kazi unayoifanya hivyo ndugu yangu muislamu sifa hii au tabia hii ambayo ndio hotuba yetu ya leo inaitwa at-taghafur laiti watu tungelikuwa nayo tungepambika nayo Uislamu ungelitembea kama ulivyotembea sana sana sahaba na mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kwa kuwa watu sifa hii leo hatuna ndio maana Uislamu leo jamii zetu zimekuwa ni yatima na tuna kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala na mwenendo wa mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tazama jamii zetu asitoki pale silipo hatuna maendeleo kwenye jamii tumeikaa utafanyi kama ni watu ambao hatuko duniani na ukirudi kwenye historia maendeleo ambayo tunayaona leo yalianzishwa na masahaba wa mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam lakini leo sie tuko wapi na hayo maendeleo jamii zetu leo siko wapi
tumekosa sifa ya tahafun. Hii sifa tumeikosa, hii tabia hakuna, kuanzia kwa wakubwa viongozi hadi wale wanaoongozwa. Na wallahi ndugu zangu Waislamu, Uislamu wetu utabakia kuonekana yatima na dhalili ikiwa watu hatujipamba na sifa hii ya taghafur, ya kujifanya kama una chenye umeona. Ayuhal fudala, at-taghafur alla tudakika fi akhtai man hawlaka wala tastaqsi ma laka min huquqi wala tu'atiba wala tu'atibu man qassara fi haqqika. At-taghafuru ni nini? Hii tabia ni ipi ili watu tujipambe nayo, ili watu tuweze kusifika nayo? Alla tudakika fi akhtai man hawlaka. At-taghafur maana yake usitake kuchunguza chunguza makosa ya watu, kwani hakuna aliyokamilika, sote ni wakosefu. Usitake kuchunguza makosa ya watu, hiyo inaitwa taghafur. Wala tastaqsi ma laka min huquqi, na pia usitake kuchunguza na kuona hii haki ni ya kwangu, bila unastahiki hii. Ni kweli ni wewe ndio unastahiki, lakini kapewa mwingine, mpe ushauri, msogelee, umuunge mkono ili muweze ili tuweze kutembea, lakini ukatasema ule paya afai, mimi ndio nafaa. Matokeo yake itaanza machungu, atoke, mimi ndio naende pale. Inaitwa taghafur, kuchunguza chunguza makosa ya watu. Mfano, ukachunguza makosa, nani aliyesalimika? Alkamalu lillah, aliyokamilika ni Allah peke yake, kila mtu ana ya kwake. Na mbili, kutokuona mimi nastahili kuwa pale, sio ule ule pale apamfaini mimi, ule hatuwake ni huyu. Allah kisha mchagua kawekwa yeye, zile fikra nzuri za maendeleo unazo, umsogelee, usimpe ili tuweze kwenda. La tatu, wala tuati, usiwe ni mwingi wa kulaumu, mwingi wa kutoa lawama. Man kasara fi haqqika, kwani haki yako ulifaulu uwe mbele, lakini ukuwekwa mbele ni makadara ya Allah subhanahu. Kul allahumma malika mulki tu'ti almulka man tasha wa tanzi'u almulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tuthillu man tasha. Allah anamwinua mtakaye. Ni kweli kutendewa haki kuwekwa hapo. Dawa yake ni ipi? At-taghafur, pumzia, kifanye kama hukuona, ili jamii iweze kwenda hivyo. Ndugu zangu Waislamu, tuelewe ya kwamba sote ni binadamu, aliyokamilika ni Allah subhanahu wa ta'ala. Wakasema mshairi wa Kiarabu ya kwamba idha kunta fi kulli umuri mu'atiban sadiqaka lam talka alladhi la tu'atibuhu fa'ish wahidan aw sul akhaka fa innahu mufariqu dhanbin maratan wa mujanibuhu idha anta lam tashrab miraran ala alkafa famita wa ayu nasu tasfu masharibahu. Ikiwa kwenye kila jambo, idha kunta
fi kulli umuri muatiban, ikiwa kwenye kila jambo wewe ni kulaumu tu. Haikufaa kuwa hivi, alifanya sivyo. Kwani wengi wa kutoa lawama kwa kila jambo, lam talqa bila tuatibuhu, kwenye mgongo wa ardhi hii hutopata ambaye hutomlaumu. Kwani hakuna mwanadamu, hakuna mwanadamu anayeweza akafanya akaishi sawa na akili yako mia kwa mia, na hata awe ni mtoto wako wa kuzaa. Kwenye kila chambo ni kusukuma lawama, lam talqa alladhi la tu'atibuhu, hutopata ambaye hutomlaumu. Faishi wahida, hata ukiishi peke yako, ukaishi peke yako, usikitiri utakutana na watu, utatoa lawama tu. Utapanda kwenye basi, utakutana na watu, utatoa lawama tu. Kwa hilo aliwezekani, ni muhali. Sele akhaka, jifunze kuwa na wenzako, jifunze kutembea na wenzako, kwa kuwa asili ya mwanadamu, fa innahu mufariqu dhambi maratan wa mujanibuhu, leo atafanya kufurahisha na kesho atafanya kufuru. Huyo ndio mwanadamu. Man alladhi masahahu qattu wa man alladhi lahu al-husnu faqat. Hivyo ndugu zangu, ni nani ambaye anayekosa tu kila siku? Utamkuta huyu tangu tarehe moja hadi 30 anakosa tu. Na ni nani ambaye anafanya mazuri kila siku? Huyu hawezi kuwa mwanadamu mweusi. Kwa siri ya mwanadamu ni kufanya makosa, leo atapatia na kesho atakusia. Hivyo ndugu zangu, ili tuweze kutembea tufike kwenye maendeleo, jamii zetu popote pale tulipo, iwe ndani ya nchi na nje ya nchi, wakakusanyika tu watu wanaosema Kiswahili, watakuwa ni watu wa Mungu. Tumepoteza tahafu, kupoteana. Nilikuwa nikafanya hili, nilisamehe nipite. Wa min huna waqa'a kathirun minan nasi fil khata'i bi isti'mali ma'ayir bi isti'mali mi'yar at-taghaful. Hapa wengi wanaanguka kwenye makosa au wanakosea wanapotumia kipimo ma'ayir mi'yar au miqyas, kipimo cha taghaful, kuwa fayataghafalun fataghafaluna anil husni wa idhharul qabihi wa ja'alu ihqaqul haqqi wa ibtalul batil dakhilan fi taghafulil mahmuda. Wengi wanakosea wanapochukua kipimo cha taghaful, kujisawisha, kujifanya kama umekama uoni pale wanapotumia hili neno, kwa kusahau mazuri ya watu wanaoyafanya na kudhihirisha mabaya. Wajalo ihqaqul haqqi, na wakajalia kuwa kufanya hivyo ni kusimamisha haki, wa ibtalul batil, na kufuta uongo, na wakajalia hili ni taghafulun mahmuda, na kujisaulisha kuzuri na kupokona na kupatia, kudhihirisha mabaya ya watu na kusahau mazuri yao. Ni kama sivyo ndugu yangu, kumbe taghafur, kwa maana ya taghafur ya kusahau yale mabaya watu wanaoyafanya, kujifanya kama uyaoni, na yale mazuri wanaoyafanya yaunge mkono ili tusonge mbele, tufike mbele zaidi. Hilo naitwa tahafu.
katika jamii zetu, popote pale itapokuwa jamii, wamekusanyika watu zaidi ya watatu wenye kusema Kiswahili, utawakuta wako nyuma kwa kukosa tahafu. Kila mtu anataka atazame makosa ya mwenzake na yale anayoyafanya, hataki kujifanya kama hakuyaona. Utapokatoa uongozi wa kustahili, uongozi uko na stahili kuwa mengi, hatuwezi kuendelea na hii tabia. Kama watu hatujabadilika, jamii zetu haziwezi kutoka pale zile. Tutabaki kila siku kuonekana sisi ndio wa mwisho, sio wa kunyoosha mkono wa kuombaomba tu. Na anatuambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yadullu ulia khairun min yadi sufla, siku zote mkono wenye kutoa ni bora kuliko mkono wenye kupokea. Mkono wenye kuwa juu ndio bora kuliko mkono wenye kupokea. Fani tuka kile siku sini watu wa kupokea pokea tu, isifiki wakati, isifiki fasi, na sisi tukatoa. Na haya tunaweza kama watu tutabadilika, tukapuuziana kwa yale madhaifu yetu na yale mazuri, tukaungana mkono ili tutembee. La yasutu la abdu hata takuna fihi khislatan. Namaliza hutuba yangu ya kwanza nikisema, niko juu ya mimba, hatuwezi kuendelea, hatuwezi kupiga hatua ya kuendelea hadi tupambike na mambo mawili. Zawadi hutuba inakutu, haya mawili kayafanyie kazi. Mimi nayezungumza ni chipambe nayo, wewe unanisikia chipambe nayo, tutapiga hatua ya kuendelea. Wanasema vijana wenye ujana wao, hatuwezi kutoboa. Kiswahili cha kijana, hatuwezi kutoboa kwenye maisha. Tupambike na mambo mawili. Jambo la kwanza, alyasu mimma fi aidi nnasi wattaghafulu amma yakunu minhum. Sifa mbili. Sifa ya kwanza, ili tuweze kutoboa, tuweze kuwa na maendeleo, alyasu mimma fi aidi nnasi, kukata tamaa. Kwa lugha nyingine, kuto kujishughulisha na yale ambayo watu wako nayo, yale ambayo mikono ya watu inamiliki, sio kujishughulisha nayo, ni vya kwake. Ukambata acho alifika fika acho pale, si tulikuwa naye fursa hapa kwenye kahawa, muache huyo. Hii ndio chanzo cha roho mbaya na chuki na husda. Itakuwa yeye aendelee, mimi nibaki hapa. Utaanza kumhusudu, utafungua mlango sio wa kwako kustahili kupita hapo. Wallahi ndugu zangu, hatuwezi kuwa na hatua ya kwenda mbele. Tupambike na mambo mawili. Jambo la kwanza, aliyasu mimma fi aidi nnasi, tusishughulishwe na yale ambayo watu wamemiliki. Na jambo la pili, atahafulu amma yakunu minhum, na yale madhaifu yao tuyafumbie macho. Ni kweli umeona huyo alifanya sivyo, na si na kama wewe usifanye kama ukiona kitu, ili tuweze kuona. Anasema mshairi, laisa lahabiyu bisayidi fi qawmihi lakin sayidu qawmihi almutahabi. Mpumbavu mjinga hawezi kuongoza watu. Kiongozi wa watu ni mwenye kujifanya mjinga. Utaweza kutembea na watu? Laisa lahabiyu bisayidi fi qawmihi. Anasema mshairi wa Kiarabu, mjinga mpumbavu hawezi kuwa kiongozi wa watu. Walaki sayyidu qaumihi, kiongozi wa watu, mwenye kuongoza watu, almutahabi,
kuchifanya mchinga na mtaka wala msamaha kuna kusema kukuru na nifurejia kwake kundi wa matafu anto kumbewa na kukucha وجعلنا بعضهم لبعض التسليم ارسم على الطفل ارتكب شاكي السكر الشهر والرياح وجعلنا بعضهم لبعض في التلاتين فيا جميع معيشه هي الجميع يكون امتحان اتصبرون انت كوليان انت كوليان فليه ونبرون وايش عليك الامتحان kama vile kuwa na watoto ni mtihani, kuishi sie kwa sie, kuchangia jamaa msikitini ni mtihani kwenu, kuchangia kundi lolote mtakusanyisha kote ni mtihani. Ndio Allah alitubia malengo, atasimu mtasuguruta mtafumiliana. Hiyo ndio usuru namaliza kutuba yangu nikisema maana ya ushairi واستشعر الهم واستشعر الهم في كل أمور ولا تسرع ببادرة يوما إلى رجل وإن بنيت بشخص لا خلاق له فكن كأنك لم تسمع ولم يكن أفهم كتب يا بنتي كبير ونشا صفة تبير يا بنتي kwenye kila jambo kuwa mpole, kwenye kila jambo kuwa mtaratibu. Hiyo ndio utu, ndio utu, ndio heshima yako. Kuwa mtaratibu kwenye kila jambo, wala tusare bibadarati yauma ila rajuli, na hata siku moja usubu tesi wa kumkemea mtu kuonekana wewe ndio unajua kwenye jamii. Kwani unajua kukosoa kila kitu ni mpaka wewe ndio usimame? Sio tabia hii, sio sifa ya kuwa nayo mtu mwenye kujichua kama mtu, sio sifa. Kila mmoja fulani acha utamuka la kuna kitu. Wewe ni mwanadamu, chunga utu wako. Kwa inability wanakwambia hiyo, utapewa mtihani, utajaribiwa. Bishakhsin la khalaqa lahu, kuishi na mtu asiyokuwa na tabia nzuri, tabia ya kupuuza ya kila kitu mpaka yeye asimame aseme. Namna ya kuishi nayo, nakwambia fakun kaannaka lam tasma walam yakun, ili uweze kutembea nayo, uweze kutembea nayo. Shifanye kama ukusikia kitu na hakusema chochote, utaweza kuelewa. Kama leo misikiti yetu ina furugu, mikusanyiko yote ambayo tunaita ya Kiislamu ina furugu, tangu ya wanabume mpaka ya wanawake, tunachunguzana kwenye mdomo, kasema nini, kafanya nini. Tukiishi hivi, amesema fakul kaannaka lam tasma walam yakun, chukua akusema kitu na sikusikia chochote. Tunakwenda tunamsalia Mtume Muhammad amri akanasema inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima kuthara alhamdulillah wa hubba min rasuli la nakul akahuka sali ala mkulihi wa ala ali mkulihi كما سميت على الإبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن خلفائه الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي والستة المبشرين بالجنة وجميع الصحابة ورحم الله بكرمك والإسلام دين إكرام الإكرامين. اللهم ربنا آتنا في دنيانا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
اللهم لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك اللهم يا مصرف القلوب ثبت قلوبنا على طاعتك برحمتك يا ارحم الراحمين اللهم انا نسالك الجنه وما قرب اليها من قول وعمل اللهم انا نعوذ بك من النار وما قرب اليها من قول وعمل قوموا الى صلاتكم يا ارحم الراحمين